fun that we are hanging out today. Because siko na spirit na show plus your brother come say some stuff about rock show. You gonna spirit na show up leo. But pia wewe siko na spirit bado uta show. So I was thinking maybe Friday so as a hangout. But this time, you know, kijani kwangu. So nataka ku have fun, right? Yeah, whatever. Okay. Really? Sindio kwani? Okay, why not? Friday chakua sawa. But kuna vitu kadhaa nahitaji. Anything for you to be done? Nataka fare Uber ya kukamu kwako. Na ukuwe na condom, na ikuwe ya size yako, I'm still young, sitataka kupata mimba. Of course. Na ukumbuke kutafuta shada. Karo. Dude, nimenoka mara kama mbao. Ungevaa nguo. Nani alisema lazima nivae nguo? Hii nyumba ni yetu, tunaweza fanya venye tunataka. Unafanya nini? You're not 10 years old anymore, Jona. Unajua chenye tunafanya. Karo, uko na ball ready. Juni, uko na balls if I could get some love. Karo, nataka ngwai. Wait, tulianza kuvuta lini? Ukinipatia nitaanza kuvuta tu sahi. Sina mingi sahi, brother. Nitakulipa. Mbona usichukua kwa pedi mwenyewe? Zii, siwezi chukua kwa Travis manzi. Mbona? Zii, cheki, Karo. Unajua, kuna dem fulani mwe napenda. Alafu, mina feel ni mina yetu kuna kitu special sana. Na siwezi taka, I feel like, pia mimi si mtaki like for real. So, nilikuwa nataka nichukue hiyo ngwai, at least mwonyeshe, I really care about her. Can you please be the sister that I really love, please? For just once. Sawa, nitakukolewa. Joro! Nini? Fuck! Uma smoke last joint! Yes, of course, we wanna smoke. We wanna smoke before breakfast. Joro, ni 2 PM na tukuli breakfast tena. Fuck, man! Nataka waffles. Man, sijui mbona nakasirika, kasirika hivyo siku hizi. Mubiri kwaya. Bebe nimekuambia sister angu siku hizi na kuja na uja mama mwingine nyumbani. Kituringa hapa nga soulmate. Kumbe ni muizi. Akabeba vikombe zote na TV. That's stupid, right? Haiku ikuwe funny, niko serious. Ah! Umeyonga na wale drug addicts wanafanga na uko city rooftop? No. Na wale wanakule Christina Garden? Zi. Alafu kuna pia wale wanapale ile Catholic church kuna pale? No. But... Umenipe idea. Yo, Edu! Manze, hii dunia imeumbwa perfect sana manze. Na matiri ingine perfect hata hakuna mtu atawai understand ni nini ama ni nani aliumba. Manze wengine wamejaribu kufanya uchunguzi na bado wajajua. So, wachana na mimi, maybe nitai understand. Yo man, unaweza niokolea na ngoi kiasi? Sina yote bro. Unakosa aje hata blunt moja man. Nilikuwa napati fulani pale kadho jana usiku. Unafaa kukam next time. Utapata ingine lini man? Labda next week. Na mbona usiende kwake? Zi man, siwezi enda kwa Travis. Mbona? Ai, zi man, maswali mengi ya nini? Na mbona kila mtu anashinda akiuliza hii swali? Kwani anaku intimidate? Zi. Cheki, wewe endelea kujibamba na ukuta yako. Na wewe boys ni cute. Eti? Hey, mwanzo zimenishika kuliko tongo. Mbona unajisumbua hivyo na nimekuambia mara nyingi?
mess tu za upuzi hapa. Heza pata break hata once. Haijalishi utaniambia hivyo mara ngapi, mimi sioni nikikuwa sawa. Jesus, mbona huna matumaini? Kuliko before? Leo ni sana. Na ulianza kuvuta shada lini? Kwani na kuoffend ama kitu kama hiyo? Ah, sivyo. To be honest, I'm worried about you. Na mbona unajisumbua hivi vyote na unajua the best deal hapa pia? Siwezi endea kwa Travis. No. Okay, najua history yako na Travis. Ah! Okay, najaribu kupata hii deal ni hook up na Lona. Seriously? Yani all this for meaningless sex. Nitakuombea upate better ways ya kuzipata. Good luck in your last one. Unafanya nini hapa? Nataka kubai ngwai. Ngoja. Wewe unataka ngwai? Kutoka lini? Hey man, nataka kubai wit. Unanichezea wewe mzee. Zi, ngoja. Niko serious man. Hizo zingine unitropia kwa mpesa. Yeah man. Until then nimekamkubai ngwai, nikafikiri uko na akili. Kumbe ni ujinga tu. Zi, mbona li change? Siwe dopedi. Oh, imejua kwa nini umekaa mkubai ngwai. Unadai kusmash Lona. Zi, man, najaribu tu kugeta hii, man. Hakuna kitu. So, umekuja ukinitusi, ndio nikuzie shada, eh, ndio ulale na ex wangu. After all, si ni ex. Leta do yangu basi, anyway. Ah, ngoja. Hii nini? Joint tatu mzee. Nakupea za mbili mzee. Toka hapa ishia. Stupid sana. Wosi nita mjinga. Babe, tunakula. Fine. Si nimekushowa ni mjinga sana. Nachukia bika sana. Man, hakuna words to explain. There's just no words to explain that. Jona najua wiki yako ijakuwa mzuri. So what? Maisha lazima isonge. Utashindwa umekasirishwa na kitu hawezi change? Eh? 2K. Unajua niliba hiyo with 2K. 2K yangu umetupa hivyo. Yaani uliba 2K ni gongo bana. Fuck man! I'm going to go to the next one. I'm 22 last week. No, for now, one more year to pick up. I love woman. And I'm sure, kama, and unlike other people, I'm going to talk to you. When this is true, Nairobi is true, Madrid. And after all that, bado utakuwa na feel venye una feel sasa. Na hapo utakuwa na mtu yote hata mista kwa hapo. So ukitaka kitu unaendea lakini tumia akili. Na utarudi tu kudhika na ndio utakumbuka mali. Na bado uko nataka nikupishi. Mbona? Hai. Nilikuwa tunataka kujua kama nimekuwa salt au not. Zii, niko poa.